Tulikuja kwa mipango ya kuzuia na kuhakikisha kwamba tunamalizia mashambulizi kwa haraka haraka na kushtukiza. Kwa hiyo mechi ya leo tumemaliza, tunasubiri ratiba itoke kwa ajili ya mchezo ujao unaofuata. Nafikiri tuna train vizuri na wachezaji wanajenga katika confidence mpaka tunakubali kwa tunaweza kufanya vizuri, lakini kwa kweli mechi inofuatia wachezaji kama wana lose concentration tunapoteza nafasi. Kwa ushindi huo